Ese ni kumoto. Huyo baba mdogo. Huyo baba mdogo pale. Joho mwenyewe. Amefika show. Na kwa Mswahili leo, nawapa mazuri kutoka Village Market. That is our governor from Mombasa. Sima. Yoko. We have Salute featuring all the way from Nigeria. We have Washa featuring our own Yashiski. Ladies and gentlemen, we have Infidel. We have Juana Dogo featuring all the way from Madrakian. Habibki featuring, of course, Cutting Up Drugs. Give me that. We also have Niteke featuring Black Dam. We have Let Me featuring Saudi Sola. We have Utu. Number 15, we have Jovolo. Number 16, Happy featuring Sakoni. Sakoni is all the way from Ghana. Ladies and gentlemen, Mr. DJ. Pia Bashka. Waweze kutufungulia ngoma gani ambayo iko ndani. Envelope. Yeah. Then you tell me. Yeah. What is inside the envelope? Kuja hapa uonekane. Amazing. So okay, track number 5, Sitaki Tena. Okay guys, tutaweza kusikiza ngoma track number 5 Sitaki Tena. Tuisikize kwa makini. Tutaweza kusikiza ngoma zote maana katika hizo envelope kuna ngoma zote ambazo kiba kafa. Thank you guys for coming. I know we're expecting Ali Kiba in a few, but karibuni nyote.